sababu Sakaja anangoa asubuhi na mapema. Sakaja anaenda kukua, I mean minister. Eriko nani Jalango atakuwa nini MP 2027. After 2032 natoka kwa hiyo kiti nikienda president, Jalango akikuwa governor wa Nairobi. Eriko Mondi aende huko Kisumu penye Rukanga na manguo yake na machumbi zake, akuwe MP wa huko. We wish him all the best. Akuwe MP, tunamshukuru sana. Thank you very much, Said. The MP of Langata ni Jalango, na kutawahi kuwa na mwingine, atabaki kuwa Jalango. Jalango anaenda the second term ya nini 2022, I mean 2027. He will be the next MP. I'll be the governor of Nairobi 2027. Nimeongea na William Samoei Ruto, boss wangu, mimi kama Chawa Rais apea Sakaja kazi ya waziri, kwa sababu Sakaja anangoa asubuhi na mapema. Sakaja anaenda kukua, I mean minister. Eriko nani Jalango atakuwa nini MP 2027. After 2032 natoka kwa hiyo kiti nikienda president, Jalango akikuwa governor wa Nairobi. Eriko Mondi aende huko Kisumu penye Rukanga na manguo yake na machumbi zake, akuwe MP wa huko. Asidhania anatutishia hapa atakifuatana ati kila saa tunamuona kwa birthday wapi anafuata akifuata. Eriko Mondi ni mdogo sana kisiasa, tutamtandika kisiasa, atajipata kwa Kisumu. Can you compare Eriko Mondi na Jalango? Kwa kichwa chako wewe unaweza compare heavyweight na Eriko Mondi? Heavyweight Jalango. Jalango ndo governor wa 2032 after mimi nimechukua kutoka kwa Sakaja. Na hizo na joke. Na mimi nakwambia by the way, nina machungu mingi sana ujui tu. Na tuliona Sakaja. Nina machungu mingi sana kwanza na wasio wenyewe wananipiga vita hao. Hao wasenge na uchungu mingi nao sana eh. Sakaja alikuwa ranked the forest form. Siongelei kuhusu yeye, sasa atafanya kazi. Sasa hivi tuna concentrate kuangalia vile tunataka kuhakikisha vijana kwa mtaa. Bani Asira juzi tumeongea naye, ameleta ma artists more than 300 wazungu kuingia kwa hizi mtaa ku make sure wamefanya exchange program na kuhakikisha watu wameenda majuu na wamefanya. Tunaleta Mayweather kufanya boxing. Muliona boxing tuliingia tume revive. Boxing nimeingia nime revive. Ah, bila mimi ni nani? Ah, bila mimi. Sulikuwa pale? Tuliona? Hiyo milioni ilikuwa kwa vile tulitoka draw kimbikimi nilikuwa naona anakufa. Hewa inamkumbukia. Nikaona nikimuua watu ODM wataniua. Nikasema acha nimwacha vurute hewa, turudi kwenye game. All in all ni ya kwamba Cassypool is not a cloud chaser. Nilianzisha maneno ya kusema tujaze stadium before Inda amejaza stadium. Na Inda inamtafuta, nilimwambia Inda, make sure tumefanya hivi na hivi na hivi tutajaza. Inda alinipigia simu akaniambia, Cassypool, nina appreciate umefanya nini? Kabisa. Wewe mheshimiwa anaitwa ngaji huyo mheshimiwa Makarena. Makarena sasa nataka ku make sure nimekumbusha serikali amekaa kwa nini siku mingi sana. Why is it that stadium ya Meru ina national interior nini ya Kindiki? Amesema ah, na support wa rais uko hapo. Na support. Ime support hiyo juu ya nani? Juu ya nani? Ah, you're a surprise. You're a surprise. I'll be performing on stage. Nimeonesha watu niko na uwezo ku dance. Nimeona nikikula ningala kwa Princess Rachel. Msanii mkubwa anakuja. Revolution inaingia. Nimeonesha watu naweza kupiga boxing, dancing na kila kitu. So, watu wa Meru, tarehe 7 mjaze Kinoru Stadium, nitakuwa na perform ngoma ya legends watatu. Ya kwanza ya Tanzania, wa pili Uganda, na hapa Kenya ninawaguzia tu kidogo, nitakuwa na perform ngoma ya DNA. Fimbo ina chapa. Fimbo chapa. Asante. Asante. Haya.